karibu katika Vinei TV. Leo tunakuonesha na jinsi gani unaweza kuficha vitu vyako katika simu yako na asivione mtu mwingine zaidi ya wewe tu. Kikubwa, like video kisha gusa subscribe button nyekundu iliyopo chini wa video kisha gusa alama ya kengele ili uendelee kupata video zetu kama kawaida. Kama unavyoona hii ni calculator ya kawaida. Hii ndio loka ambayo tumefichia video yetu. Mbinu hii imekuwa ikitumiwa na watu wengi sana kipindi cha sasa, ila nimeamua nikusogezee mimi kama Vinei TV ili uipate kuielewa. Hii ni calculator, kama unavyoona naweza nikapiga hesabu na inafanya kazi kama calculator, lakini itafanya kazi kama loka nitakapoingiza password yangu. Kama mimi niliweka 7894 bonyeza sawa sawa, utaingia ndani kama hivi. Kama unavyoona nina video 6 nilizozificha. Video hizi nilizozificha hazionekani kokote katika simu yangu. Kwa hiyo unaweza kutumia kuficha video zako za siri au picha zako za siri au kitu chako chochote kama mafaili, application, nyimbo na kitu chochote kile. Tuende moja kwa moja kwenye mbinu jinsi ya kufanya hivi. Kitu cha kwanza, fungua application yako ya Play Store. Kisha tafuta application inayoitwa calculator lock. Yes, utaandika calculator lock kisha uta search. Kisearch itakayokuwa ya kwanza itakuwa imewekewa neno add, ikimaanisha kwamba imelipiwa ili ikae juu kama hivi unavyoiona. Ina watumiaji milioni 50, lakini hatuhitaji hii, tunahitaji hii yenye watumiaji milioni 10, ikimaanisha kwamba hii ndio bora zaidi na pia ni ndogo kisaizi, na MB8 ile na MB30. Kwa hiyo hakikisha una download hii yenye gharama kanjano kwenye sawa sawa. Utaminya install kama kawaida, then itaanza kudownload. Hebu tusubiri kidogo inaendelea kudownload. Wakati huu ina download, ningekuomba wewe ulike video hii, maana nimetengeneza kwa ajili yako, pia usubscribe ili uendelee kupata video zetu kila wakati. So baada ya kudownload, application yetu ndio hii. Kama unavyoona juu hapa imeshafunguka. Itakutaka uingize PIN ambayo ina jumla ya namba 8 au 4. Utaingiza 7894. Mimi ndio nimechagua hii. Kwa hiyo utaingiza yako yote ambayo, hata ukiingiza namba 8, lakini mimi nimeingiza 4 kwa sababu nakuelekeza wewe tu. Kisha tuminya sawa sawa. Baada ya kuingiza namba yako utaminya sawa sawa, utaambiwa urudie tena kwa ajili ya kuconfirm. Tazama kimakini jinsi ya kuenda kuiset na kuitumia ndani. Yes, application ndio hii. Na nimeingiza password zangu, kisha itaniletea sgallery. Huku ndani ndiko utaficha video vyako, audio zako, picha zako, faili zako. Hapa itakuhitaji uingize recovery answer, yaani ukisahau password utaingiza nini. Mimi nitaingiza Vinei TV, ila wewe utajaza kitu chochote kile ambacho ukisahau password utatumia kama mbadala, then utaminya next. Wanakushauri kwamba ili utumie kuingiza jina unatakiwa uminye 1 1 2 2 3 3 4 4. Ukiminya namba hizi pale kwenye calculator, kama umesahau password itakuletea sehemu ya kujaza ile jina ulilojaza. Kama mimi nimejaza Vinei TV, nitaandika Vinei TV kisha nitaingiza password mpya. Kitu kingine ameniambia niingize recovery email, nimeshachagua kwa sababu ipo kwenye simu. Kama unavyoona video hakuna, video sio kwamba hakuna kwenye simu, bali hakuna video iliyofichwa wala kitu kilichofichwa katika application hii. Kama unavyoona kuna option nyingi, kitu chochote tunachotaka kukificha hapa. For example, hii music. Yes, Mbosso fit Diamond. Yes, Mbosso fit Dalasa. Kisha utaminya alama ya kufuri. Utachagua ificho katika faili gani. Mimi naenda kuficha katika faili linaloitwa 1. Kumbuka, ukificha vitu huku na ukafuta application hii,
bila kuvifichua, basi vinafutika na vitu vyote ulivyovificha. Kwa hiyo ukitaka kufuta application hii ya kuficha, unavifichua vitu vyote ulivyovificha ndipo unaifuta. Ukifuta hivyo hivyo unafuta na vitu vyote ulivyoficha. So ukitaka kufichua, tunakuonesha namna hii. Unashikilia kitu chako hapa kama hii nyimbo unaishikilia, kisha na minya alama ya kufuli hapa juu, then utaminya okay. Hapa imerudi katika faili ambapo ilikuwa. Lakini kwa muda ule ningeenda hata kwenye audio player nisingeikuta, kwenye mafaili nisingeikuta, zaidi ningeikuta huku kwenye calculator peke yake. Kitu kingine ni kwamba kama unavyoona hii ni nyeusi, lakini unaweza kuweka light mode ambayo inaonekana vizuri zaidi kuliko hii. Yes, option ni nyingi. Kama hapa nataka nifiche video, na video zangu ndio hizi. Yes, Bana Boy, Onyeka, J Boy, nazimaki namna hii, kisha nazificha katika faili la video. Nikiminya okay, itakwambia ziwe zimefungwa au ziwe zimefungwa na kufichwa. Basi usiweke kwenye hidden, weka tu walipokuwekea tiki ya kwanza, kisha okay. Then utaanza kuficha video namna hii. Unavyochagua video nyingi zaidi, ndivyo inavyochelewa zaidi kuficha. Kama hapa nimechagua video zangu kama sita, ndio naona speed inaenda hivi. Ndio nimechagua nyimbo mbili kaja haraka. Yes, tunaendelea kusubiri kiwe na load. Muda huu unatakiwa wewe kutoa comment kama una lolote. Muda huu unatakiwa wewe kulike video kama umeipenda. Muda huu unatakiwa kusubscribe ili kuendelea kupata video zetu zote zinazokuja. Na muda huu unatakiwa kugusa alama ya kengele baada ya kusubscribe, ili tunapokuachia video huo unapata taarifa. Yes. Mimi wananiita Panther na hii ni Vinei TV. Usisite kutazama video zetu zote kama mbinu za WhatsApp na mambo mengi kibao. Asante. Asante kwa kutazama.